Hii ni Msukuma Wetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na hii ni ligi ya wanawake inayoendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na leo ikiwa ni Kigoma Sisters na Tanzanite ya Arusha, ikiwa katika ushindani wa hali ya juu kati ya Kigoma wakiwa wameshinda kwa goli mbili na Tanzanite ya Arusha wakiwa wameshinda goli moja. Ni nini wanaenda kuongea manaoza wa timu hizo? Kwa majina naitwa Joyce Fred Klema, naoza wa Tanzanite. Sisi kikweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata leo. Kikubwa kilichotufanya tukapata ushindi ni ushirikiano na tukajiamini. Kwa hiyo wananchi tunaomba mtusupport, muendelee kutusupport kwa sababu tulikuwa tushakata tamaa, mechi nyingi sana tumefungwa. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii game ya leo tumeshinda. Tunawaahidi game zinazokuja ndio ushindi hivi. Mchezo wa leo kama mchezaji kwanza sijafurahishwa na matokeo kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji pointi 3 na kizingatia tulikuwa away. Mchezo haukuwa mbaya, ni mzuri, ila all in all katika football kuna matukio matatu na sisi tumepokea matukio hayo. Wadhami inabidi wajue kwa sasa soka la wanawake linakuwa. Ilikuwa zamani wachezaji walikuwa wanajulikana ni wachache, lakini sasa hivi kuna kila timu takriban 12 za ligi kuu ya wanawake. Tofauti na mwanzo ilikuwa timu 6 au kwa timu moja JKT labda na timu nyingine labda zilikuwa chache. Lakini sasa hivi paka Tanzanite kuna timu Arusha, kuna timu Iringa wapi. Kwa wadhami wajitokeze na nafurahia watafurahia kwa sababu kwa sasa nao wanawake wamejiendeleza katika soka. Wasiamini kwamba wanaume pekee ndio wanaweza football, waamini katika wanawake, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kumwambia kuna football wanawake akawaamini, lakini mimi ninachoomba waamini na wao wanafuatilia pia. Na viongozi wa timu hizo wanakwenda kusema nini kuhusiana na mechi hii ya leo iliyokuwa ikishikana mtanange kati ya Kigoma Sisters na Tanzanite ya Arusha? Wetu kwa kuweza kucheza mchezo mzuri na kuweza kupata alama 3 katika mechi ya leo. Of course kwamba mechi imebalizika. Kikubwa zaidi kwanza mimi na wachezaji wangu wamecheza chini ya kiwango. Wamecheza chini ya kiwango, sio vile ambavyo nilivyokuwa nimewapanga au tulivyotarajia, na sielewi tatizo ni nini, aidha uchovu kwa sababu na tumejana tumesafiri umbali mrefu. Tumesafiri na usafiri wa treni kutoka Kigoma mpaka Dodoma. Usafiri wa tabu kabisa, na tumefika Dodoma tukachukua basi likatuharibikia njiani na kutuleta hapa Arusha. Kwa hiyo tuenzeni kwamba tumeingia Arusha jana saa 5 usiku. Kwa hiyo kiwalisia wachezaji wangu wa kupata muda mzuri wa kuweza kupumzika, naweza kusema kwamba uchovu nao umechangia kwa kiasi kikubwa leo kutocheza katika kile kiwango chao. Kwanza tathmini ya kipindi hiki inasema kwamba iko vizuri sana kutokana na matatizo ya corona ambayo yameingia, yamegharimu timu takriban miezi 3. Unajua timu nyingi zilivunja kempu na wachezaji wengi tulikuwa tunajaribu kuwapa program wafanye, lakini wachezaji wengi hasa wasichana inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wanapokuwa wanarudi, ina maana wanarudi kwa tabu, yani kama wanaanza upya. Kwa hiyo ninatuia vigumu sana. Kwa kweli naweza kusema tathmini ya raundi hii ya pili sio nzuri sana. Haikuwa vizuri kama vile tulivyo. Of course kwamba mimi nimepoteza ligi hii kwa kutafuta nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi naendelea kupambana mpaka dakika za mwisho kuhakikisha napata nafasi 4 za juu. Jina langu naitwa Omar Juma Mwingira, kocha wa Tanzanite Sports Club. Ushindi unatoka sehemu sio mbaya sana, ila pia sio nzuri sana kwa sababu bado tuko nafasi za chini. Kikubwa ni kuungana tu na wachezaji na viongozi na wadau wa Arusha tuweza kupambana kuinusuru timu iweze kubaki katika ligi. Viongozi wa IFA, viongozi wa timu wawe nyuma yetu, sisi tutapambana mwanzo mwisho. Nitakaa na vijana wangu tuende kuhamasishana kwamba tuhakikishe kwamba timu haiwezi kushuka, na mashi hapa tutahakikisha kwa njia yote tutaweza kumfunga. Wadau ni kuwahimiza tu kujitokeza kwa wingi kuwasapoti watoto wa kike hawa, labda huenda mwanzo matokeo labda alikuwa anaweza kuwakatisha tamaa, lakini tuwatoe hofu tu, tutapambana mwanzo mwisho na tunaweza kuitangaza Arusha vizuri na tuna hakika tunaweza kubaki ligi. Mechi zilizobaki muda wake ni mfupi sana, si kwamba useme kwamba tunaenda kutengeneza maandalizi nini, tutajitahidi kurekebisha madogo madogo yale kutokana na nafasi tulionayo. Kikubwa ni kuhimiza wachezaji na kutengeneza saikolojia zao vizuri tuweze kupambana hii hali. Tunaenda kuona wadau wanasemaje kuhusiana na ligi ya wanawake. Sasa hivi mwamko wa wananchi umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Zamani kwa kuchezwa ligi ya wanawake hapa uwanjani, mashabiki wanakuwa wachache sana, lakini sasa hivi umekuwa kuna mwamko kwa sababu hata wachezaji wenyewe wanaonesha kiwango bora. Kwa wananchi tunakuwa makazini, tukisikia kuna mechi tunayotoka makazini tunakuja kufuatilia. Yaani sasa hivi ligi ya wanawake imekuwa kama vile wanaume wanacheza vizuri, ndio maana tunaifuatilia. Mimi naomba tu hasa kwa wakazi wa Arusha, Tanzanite iliyocheza leo ni timu ya nyumbani na uzuri imepata ushindi. Kwa hiyo wananchi wa Arusha nachowaomba wajitokeze kwa wingi, wachukulie ni kama timu zingine, kama inacheza labda AFC Arusha timu ya wanaume, na pia hii ya wanawake tuisupport kwa wingi, tuendelee kujitokeza ili tukiwapa support na wenyewe watakuwa wanazidi kufanya vizuri. Kwao, toka!